Residents of Kabisii village in Bungoma County staged a demonstration to protest the planned construction of a power generating project on River Nzoia. The residents claim the move was aimed at taking away the ancestral land. The residents say they will block construction of the project as there was no public participation. Virunga company officials are accused of invading the village and erecting beacons without alerting the villagers. Hiyo maneno mimi sitaki. Mimi hiyo maneno nimesitaki. Mimi sina bwana. Shamba hii ndio bwana yangu. Kama nyinyi mnasema enda huko, sisi tutaenda wapi? Mimi yuko na watoto wengi sana. Nina wajukuu wengi sana. Nitapeleka wapi wajukuu hawa?